Tuondoke Sam, twende. Em tuondoke zetu. Sam. Na kushauri kabisa uache kama unajaribu kuniumiza. Kwa sababu sitaki kukuumiza. Nijibu pale ninapozungumza na wewe. Hebu niache Faris. Mwashie. Hivi unafikiri wewe ni? Unapiga kelele unaweza kuniambia ni kwa nini uliniacha peke yangu sabaha? Utakuwa unakuja mara ngapi nyumbani kwangu na hasira hivyo na kunifanya mimi nikasirike? Hapana, mimi sikumwambia chochote. Umetokea mstuni. Kama ni kweli wewe mwanaume unampenda huyu binti na una huzuni kwa kuwa mmeachana, basi inakubidi uongee naye kiustaarabu na uwe na mtu mwenye heshima. Mimi nina heshima sana. Sidhani. Vipi? Natumai kila kitu kipasao. Bwana Sijan, naona ulisema kwamba hutaki kunifuruga mimi. Sasa nataka nikwambie kwamba inakubidi uwe makini sana. Tumeelewana? Hapana, lakini mbona unaongea hivyo? Love me not. Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili pekee.